sababu mimi na mzangu tuweza tukakaa tukafikiria, lakini mchezaji ukimwambia yeye kapoteza nini? Tumia sure. Wewe kujua itamhunt vipi atakapoenda kupumzika. Yeah. Afi imagine kesho kutwa na game nyingine. Au kesho na flow mwambie wewe umesababisha kwa hiyo kwamba sisi ambao domani kwa mema na kwamba tuna uwezo wa kupokea matatizo ya watu 90 au ya watu 20 au 15 kwa wakati mmoja tofauti tofauti. Leo wewe umejaribu kitu tofauti, wewe umemtukana huyu, wewe umekwama na huyu, wewe umefoka, wewe umekataa kuchukua mimi yangu, nikayapokea yote na nikastill nikayakaa nayo na still tukaenda wote mpaka tukafungwa au tukashinda, na uwezo wa kuyapokea tahama tukiwa tunakwambia sisi tu. Yeah, sure. Tofauti na mchezaji kwa sababu wao tayari wameshaanza kunyoshana kidogo kwa utepasi. Wewe bado unafukia. Wana wamejenga kitu.